na kuaua prematurely death Jehova. Hiyo mapepo tumeikatana, nimeiharibu. Shetani utaua wa Kenya tena. Hautaua wa Kenya tena. Nimetangaza badala ya mazizi mingi Bwana, na badala ya usuni nyingi katika maisha ya watu wa Jehova na maisha yetu ya Kenya Jehova jire. Hutoka leo tuwe na maharusi, tuwe na makupeleka mahali, tuwe na watoto wana graduate, tuwe na maisha mema, tuwe na maisha makuu, tumiliki mambo makuu. Tumekataa kumiliki vivo, tumekataa kumiliki magonjwa, tumekataa kumiliki laana, tumekataa kumiliki mambo mabaya. Nimekataa kwa nchi yetu mambo kuwa ya husuni. Nimekataa Jehova jire. Roho za ajali nimezikataa Bwana. Roho za kuona nimezikataa Jehova jire. Roho zote mbaya nimezikataa. Uvijana wetu kuona pobe na roza kulevi tumekataa Bwana. Tumetakasa amani, tumetakasa kibali, tumetakasa breakthrough na tumetakasa ushindi. Tuusikirie Bwana, tupe nguvu zako Jehova. Wewe ni muweza wa yote. Shikirie nchi yetu Jehova jire. Ishikirie Bwana. Hao hapo ni kabineti za kitarizi Jehova jire. Wanapozidi kufanya kazi yao, Jehova jire wazingire, Jehova jire waonekanie. Yote mapepo, yote maroho, yote mafaru ambao itakiagi nchi yetu mambo mema, tumeikataa tena, tumeiharibu. Natangaza breakthrough katika boma za viongozi wetu wote wa Kenya, wako na tofauti, wabariki na wainue na boma zao, na uzidi kuwatendea mambo mema. Hata wachungaji ni viongozi wengine, zidi kuwabariki na kuwainua na kuwatendea mambo mema. Jehova jire watu wale wachungaji ambao wamebakia, wanaokuomba na kuwa na roho, Jehova jire ukawainua, ukawabariki. Najua umekataa wengi nchi yetu ya Kenya, najua ni wengi umerejection, umekataa na already umenyanganya mpaka mafuta, umewanyanganya mpaka mafuta. Bwana, wale ambao wamebakia wamekunyenyekea, wamenyenyekea na wamekukua, wamekutii Jehova jire, uwainue Bwana na uwatendee mambo mema. Kanisa zao wastaabike, uokoe watu kule, uinue kanisa zao. Ni sababu wewe ni Jehova na ni sababu wewe ni mwema. Wanaokutii, wanaokuheshimu, huaga unawainua. Hapo wakutii hata wachungaji, huaga unawashusha. Jehova jire, toba kibali. Jehova jire kwa wale ambao wamebakia, wanaokuogopa na kuheshimu, wainuke na wazidi kuendelea na wazidi kuinua na wewe Jehova jire. Usiku leo nimeomba pamoja na watu wako na waonekanie Jehova jire. Natakasa kibali, amani na breakthrough. Asante Mungu sababu ya kuja na kutenda mema kwa nchi yetu, kwa viongozi na kusimama kwa kila pengo. In the name of Jesus, I pray and I believe. Mbarikiwe sana wa Kenya na Mungu awatendee mambo mema. Asanteni. Mungu awabariki.